Amina, tangia ufika hapo ushawahi kuwasiliana na Alidi? Hapana mdogo wangu, sijawasiliana naye, huwezi kuamini. Yaani hapa nilipotoka nilivyokanyaga tu kwenye hii nyumba, sijawahi kuwasha simu yangu mpaka hapa sasa tunapowasiliana na yeye. Ni jambo sahihi kabisa, lakini wewe kuzima simu yako sio jambo sahihi, kwa sababu unazuia mawasiliano na watu wengine. Bora tu uwashe simu yako, akikutumia meseji usijibu, akikupigia usipokee. Mdogo wangu, hiyo swala sidhani kama nitaweza. Yaani kuvumilia kuona simu za Alidi iite nisipokee, ingie meseji nisijibu. Sidhani kama nitawezana na hiyo swala. Dada, kama uamuzi huu umetoka kweli ndani ya moyo wako, utaweza. Simama imara, usikubali kuyumba. Mawazo yako ni mazuri ndugu wangu, ila sawa, ngoja nitajaribu. Sawa, mimi nakuombea heri kwa Mwenyezi Mungu, fanikishe jambo lako inshallah. Haya, nashukuru kwa kunipa moyo. Hamna shida. Amina, hivi unajua nimekumisi sana mamangu. Yaani umepotea kabisa siku hizi. Sijapotea Alidi, nilikuwa tunajitafuta. Mimi najua ulikuwa busy na kufunga, ila sasa Ramadhani imeisha mamangu. Siturudi kama zamani tu. Alidi, ndio Ramadhani imeisha, lakini mafunzo yake hayajaisha moyoni mwangu. Unamaanisha nini? Nimebadilika Alidi. Nimeamua kuyaweka maisha yangu katika mipaka ya dini. Ila tambua tumekuwa muda mrefu pamoja. Sasa kwa nini imekuwa ghafla tu? Sio ghafla, bali mafunzo ya kwenye Ramadhani yamenifanya nitambue kujisamini, kumheshimu Mwenyezi Mungu na kuulinda heshima yangu. Basi tuendelee tu. Tutakuja kuoana hapo baadaye. Hapana Alidi, mimi siwezi kuendelea na mahusiano ya kimapenzi ya nje ya ndoa. Kama unataka tuoane kihalali, uje nyumbani kwa wazazi. Una uhakika na hilo unalolizungumza? Nina uhakika na msimamo wangu, kwa sababu ni bora nipoteze uhusiano wangu, lakini sio maadili yangu ya dini. Hivi unajua sijawahi kukuona hivyo. Alidi, huyu ndio Amina halisi wa sasa. Nitajifikiria kwa uzito. Sawa, lakini usije ukanifungia kwenye makosa tena. Nimetoka kwenye mwezi wa toba, nimeshatubu. Sasa sitaki tena kurudi kwenye madhambi. Tumefikia huko tena. Basi sawa, mimi niseme nimekuelewa. Najua utakuwa hauko sawa kwa sasa. Acha niondoke tena, nitarudi kwa mara nyingine.
Assalamu alaykum. Heri. Leo umejua kunisurprise. Sio kukusurprise Amina. Hivi unajua kwamba mimi siko tayari kukupoteza? Ulivyoniambia tu kwamba nibadilike, nikabadilika. Alidi, napendeza. Hivi wewe unahisi Uislamu ni mavazi? Au unahisi ukishavaa hivyo tu tayari umebadilika? Uislamu haupo hivyo. Uislamu unataka matendo, unataka ibada, ufanye toba. Yaani unapoamua kusema kwa mimi sasa nimebadilika, nimekuwa Muislamu safi, uwe unamaanisha kutoka moyoni, sio kuvaa tu manguo yako kupita pita kwa barabarani basi ukajikuta tayari umeshabadilika, au nikienda pale saizi kwa Amina basi nitakuwa nimemfurahisha. Sio hivyo Alidi. Ni kweli, lakini sasa Amina, si unabadilika taratibu taratibu, ona sasa leo nipo ndani ya kanzu, siku nyingine utanikuta msikitini. Kila kitu kitenda sawa tu. Kiufupi ni kwamba mavazi yanakupendeza sana Alidi, tena umewaka. Lakini haya mavazi yako sio kwamba ndo atanishawishi mimi leo labda nikukubali wewe au tuendelee kufanya ule upuuzi ambao tulikuwa tunafanya. Hilo haliwezekani. Yaani kama kweli wewe unahakikisha umeamua kubadilika kuwa yani Muislamu na kweli mimi, yani kweli wewe unampenda Amina, hakikisha umebadilika kutoka ndani ya moyo, na hili mahusiano yetu yaendelee. Funga safari mpaka kwa wazazi wetu. Hili mimi na wewe ndio yetu iwe ya halali, tuwe yani tunaishi kwa amani, tunajiachia msikitini, sije maswala kujificha ficha. Babangu mimi kwa sasa siyawezi tena. Kwa kifupi, sio Amina yule ambaye unamzoea. Sasa hivi Amina ni amekuwa Amina mpya, tena mwingine kabisa. Msahau yule Amina wa zamani unamzoea. Hatua moja hii, kesho nyingine, mwisho siku tunafika malengo. Mimi nitafanya kila kitu unachotaka. Sawa, ukiona umetimiza hizo hatua, utafika nyumbani. Mimi sina kipingamizi. Basi sawa. Acha niwahi pia muda wangu, unaona. Niende kwa rafiki yangu kule pia. Sawa. Tutawasiliana. Nilikuwa napita nikujulie hali na unione jinsi nilivyobadilika hadi wako. Basi ishara. Haya, nikuache basi zako hapo. Sawa. Baadaye.